Wale walisema tutenda mbali. Hapa ni wapi? Wale walisema tutenda mbali. Hapa ni wapi? Hebu muniambie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nataka nijue. Hapa ni wapi? Nijue. Hapa ni wapi? Wale walisema tutenda mbali. Hapa ni wapi? Wale walisema tutenda mbali. Hapa ni wapi? Hebu muniambie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nataka nijue. Hapa ni wapi? Nijue. Hapa ni wapi? Wale walisema tutenda mbali. Hapa ni wapi? Wale walisema tutenda mbali. Hapa ni wapi? Hebu muniambie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nataka nijue. Hapa ni wapi? Nijue. Hapa ni wapi? Wale walisema tutenda mbali.